Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji, ndugu unayetufuata, napenda kuanza kwa kukutolea salamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi chetu cha leo niseme mada tuyafahamu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuyafahamu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpendwa Muislamu, popote pale ulipo, chukua hadithi hii ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu. Wani sahaba tajma'in. Anasema Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam akal, hakika mtume wa Allah, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, amesema, haqqul muslimi ala al muslimi khamsun, haki za muislamu kwa ndugu yake muislamu ni tano. Muislamu anazo haki tano ambazo anadai kwa ndugu yake muislamu. Ya kwanza, raddu salami, ni kurejesha salamu anapokutolea salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah ni haki juu yako muislamu kumwambia wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Ya pili, wa iadatul maridhi, na kumjulia hali mgonjwa, kumtembelea mgonjwa. Ya tatu, wattibaul janaizi, kushindikiza jeneza la ndugu yako muislamu anapomuitika Allah. Ya nne, wa ijabatu da'wa, kuitikia wito anapokuita ndugu yako muislamu, labda ana sherehe fulani, ana kikao fulani, ana shida fulani, muitike. Ya tano, tashmitu la atis, kumrejeshea dua yule ambaye ametoa chafya akasema alhamdulillah, mwambie yarhamukallah. Hadithi hii mutafaqun alayhi, ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Lakini litembee vizuri katika mapokezi ya Muslim mwenyewe, wa fi riwayati li Muslim, anasema katika hadithi hiyo hiyo, khalafu mtume wetu akaenda na nani nzuri sana, ambapo utadhani haya mapokezi yamekuja kusharisha hadithi ile ya kwanza. Anasema Imam Muslim, haqqul muslimi sittun, haki za muislamu kwa nduguye muislamu ni sita. Kule kwenye ile hadithi zimetajwa tano, hapa anasema sita. Zile zile tano kukaongezeka moja, na kwa usluba ambao ni mwingine kama wa amr, idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana na ndugu yako mtolee salamu. Hii ni moja. Wa idha da'aka faajibhu, akikuita muitike. Hiyo ni ya pili. Wa idha stansahaka fansah lahu, akikutaka ushauri nasaha, ni juu lako kumnasihi bila kutumia khiana katika nasaha. Wa idha atasa fahamidallaha fashamithu, akitoa chafya akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi mrejesheye dua kwa kumwambia yarhamukallah. Wa idha marida fa'udhu, akiumwa ndugu yako basi mjulie hali, nenda ukamtembelee. Fa'udhu, kamuone ndugu yako. Wa idha mata fatba'hu, akifishwa kamuitika Allah, mshindikize kule sehemu ambapo ndio nyumbani kwetu sote. Hadithi imepokewa na Imam Muslim. Ndugu yangu Muislamu, kile ambacho ninasema tuyafahamu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua kipengele kimoja tu, alafu itazame dunia pale ambapo imefikia, pale tupo sasa hivi. Hivi maneno haya ya mtume na mengine mengi tu yatakuja siku baada siku, tunayafahamu vilivyo au tunapapasa papasa juu yake, na hivyo kujikuta mbele ya Allah hatuna lolote, wakati tuliishi na zile hadithi za mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wa iadatul maridi fardhu kifaya, kumzuru mgonjwa ni lazima inayotosheleza. Manake watu fulani wakimtembelea mgonjwa tayari hawawezi kulaumiwa wote na sheria kwa kosa la kukosa kumtembelea mgonjwa. Wako baadhi ambao wamemuona
wamemjulia hali mgonjwa. La budda an yauda almuslimina akhahum, anasema Sheikh Uthaymeen, ni lazima Waislam ndugu yao akiumwa wakamuone. Wa idha adahu wahidun minhum hasalat bihi alkifaya, na akimtembelea mmoja miongoni mwa waumini akamtembelea huyo, basi huyo amewatoshelezea wengine, inatosha hiyo. Waqad takunu fardhu ain, hapa ndipo ninakusudia, na wakati fulani kumtembelea mgonjwa inakuwa ni lazima ya mtu mwenyewe, sio kwamba huyu akimtembelea mgonjwa imetutoshelezea siye. Hapana, ni lazima ya mtu mwenyewe, kila mmoja ajitekelezee hilo la kwenda kumuona ndugu yake. Wakati gani? Idha kana almaridu min alaqaribi, ya subhanallah, ikiwa mgonjwa atakuwa ni miongoni mwa watu wa karibu yako, damu yako, katika kidugu mnagusana, huyo akiumwa wewe kumtembelea ni lazima na sio fardhu kifaya. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, madamu mnagusana kifamilia, ni ndugu katika familia, si muislamu tu kawaida, ndugu katika familia, kumtembelea ni lazima. Anasema fa'iyadatuhu min as-sila, kumtembelea huyo mgonjwa ni katika kuunganini, kuunganisha udugu. Wewe kumtembelea tayari unaweka tafali la udugu, unaunganisha ule udugu. Waswilatul arhami wajiba, na kuunganisha udugu, kuunga ukoo ni wajibu, sio lazima yenye uzito mwepesi, ni wajibu. Fatakunu fardhu ain, kulingana na yote hayo inakuwa kumjulia hali mgonjwa ni lazima kwa mtu mwenyewe ende akatekeleze hilo, madam yule mgonjwa ni ndugu, wanagusana kwenye damu, kwenye ukoo, ni ndugu yake, ende akamtembelee. Ndugu yangu Muislamu, pale ambapo unanifuata, nimesema mwanzo tufahamu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona hivi vimasimu hivi, hivi masimu wa magharibi imefaulu kwa kiasi kikubwa kututoa kwenye mafunzo yetu, na hivyo ndio najikuta tumebakia kama shati liko kwenye kamba, manake tunapepewa na upepo tu, hatuna kilo, kwa sababu maneno tena ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam watu hawayafahamu kwa undani kabisa. Leo ndugu yako mgonjwa na umezipata habari kuwa ndugu yako huyo ni mgonjwa, unajua Muislamu wa leo atachokifanya? Hawa Waislamu wa leo, mimi nawaita Waislamu wa ulimwengu wa w.com, maanake hatari sana. Wa leo Muislamu atachokifanya, atachukua simu yake, anamtafuta mgonjwa yule, labda nani yake ya WhatsApp tayari imempata, Rashidi ndio huyo, atachokifanya salam, kisha atampa pole, halafu atakokota option ile ya vuvichwa vingi sana wa watu vunadondosha machozi, ataseti bule labda sita pamoja pa, kisha anamsukumia, manake kuonyesha nasikitishwa na ugonjwa wako. Oto tuma vichwa sita ameseti tunadondosha machozi, wakati sio kwamba yeye anadondosha machozi, ah, yuko kwenye ufuko wa bahari na yuko anakunywa juice, amekaa kwenye wimbi la bahari, alafu anaonyesha unafiki na ujanja, anamsukumia tu uto kwenye simu, tayari yeye imetekeleza wajibu yake. Unaona umagharibi, mtume anasema fa'udhu fi'alu al-amr, nenda mguu mosi mguu pili kamjulie hali. Katika kumjulia hali, maneno ya mtume yana siri nyingi, na hawezi mtu akakusanya siri zote au hekima zinazopatikana mwenye maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenda kumzuru, kumjulia hali pale, utakuta wale sasa wa karibu yake kabisa, labda kizazi chake, watoto wake wamemzunguka, wanamuona baba mdogo au shangazi huyo ameingia anakuja, na labda na jana alikuja, na hivyo alikuja yeye, bila kusema inaingiza kitu kwenye kwa wale ambao wamemzunguka yule, inatengeneza udogo. Kwenda kumuona yeye, kukuona pale, kuna dua ambazo utamwachia, kuna nasaha nzuri utamnasihi, kuna kumfariji na kumkaza moyo na hivyo na kadhalika, kwa sauti amekuona, ya subhanallah, umeingiza kitu kikubwa sana. Kwenda kumuona pale, nia ikawa njema ya kumzuru mgonjwa, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kikao kile, kheri zinamiminika. Akiumwa fa'udhu, nenda ukamjulie hali. Tuache ujanja, ndugu zanguni, wa masimu haya.
kukaa watu kila kitu wanamaliza mwenye simu. Basi akimsukumia hivyo, mwingine anakokota option ya maua mengi sana, anatafuta ua lizuri lile, anamsukumia, tayari imetosha, anaendelea na shughuli zake. Ya subhanallah. Jamani, tufahamu ukweli wa kufahamu maneno ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Unawakuta watu wana kitu kizuri, wana kitu kizuri ndani ya magroup. Nasema magroup ndio simu hizi, magroup ya mawasap. Si kwamba yote yamo humu ni mabaya, kuna yale mazuri alhamdulillah. Miongoni mwa mazuri ndani ya masimu haya, unakuta watu wameunda group ya familia. Unaona familia ziko nyingi sana, hizo group za wanafamilia wana nane. Katika magroup hayo jamani, sauti yangu hii, nipo leo na kesho sipo, nipo leo au muda tu kidogo naweza kuwa sipo, chukua na saha hizi. Katika magrupe hayo tusiishie kuarifiana tu leo tuko kwa fulani, kesho tuko kwa fulani, hapo tunakula, hapo tunajimwaga, hapo watu wanatoka wamelewa kwa shibe, ndio kazi ya magrupe ya family. Hapana, hapana, hapana. Tuzitumie grupi hizo kwa faida ya mbali zaidi, tuzitumie grupi hizo kutokusanya, tuzitumie grupi hizo kuvuta mifundo, kufuta mifundo baina yetu, zile chuki na kadhalika, mitengamano, mifarakano baina yetu, hiyo tutumie njia pamoja na ikhlasi na kumomba Allah subhana wa ta'ala, grupi hizi zende zinatukusanya udugu, zende zinatufuta, zende zinatuweka sawa, mashallah, chini ya kutafuta radhi za Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanakuwa wamekwenda vizuri, wanakuwa wamekwenda vizuri. Haitosheki tu kusema inatosha, hiyo fulani mgonjwa, basi ndani ya grupe umo pole zinakuja nini hivyo, inatembea na nini. Hapana. Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa'uduhu, nenda ukamtembelee ndugu yako, nenda ukamtembelee ndugu yako. Admin, maadmin wa magroup, huu ni ujumbe, tekelezeni simu hizo au magrupe hayo kwa ridhaa za Allah Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, kusuluhisha baina ya mafamilia. Grupe ya family itumie katika kusuluhisha mifundo baina yao, kusuluhisha mifundo baina yao, watu washikamane, watu washikane mkono. Grupe hizo zisishie kwenye mambo ya karibu tu hapa ya kawaida yamezoeleka. Hapana, grupe iwe ni kushikana mikono ya wanafamilia. Wanakaa wanajadili tatizo la fulani, wanakaa wanatazama bwana mdogo Rashidi huyu amejishika vizuri, na labda imebaki miezi sita atakamilisha shule yake ya sekondari, atasoma vipi university. Hii ni faida ya wanafamili ndani ya group, wanatazama ataendelea vipi kikuu, kwa sababu baba yake huyo ni mdogo wetu na tayari alimuitika Allah subhanahu wa ta'ala, vipi tamshika mkono asome chuo kikuu. Hii ni group family inakaa inajadili hilo. Yule Mariam kamaliza shule na kadhalika na hivyo, na ajira ndio kama hivyo hakuna, vipi tutamuajiri, tutamfanyia kitu gani ili ajikute, alhamdulillah ni kama ajira, family imemuundia ajira, sasa anaweza kujishikiza na kitu fulani. Tusishie tu group ni hivyo, kuarifiana chakula, kule kuna yule ohdari wa kutengeneza sambusa, kule kuna hivi vinatengenezwa sijui vinywaji na vile, wakitoka hapo jioni wameteketeza 600,000 subhanallah. Wakati kuna mwana family mle akipewa 300,000 kwake ni mtaji mkubwa, aweza kukaa akapanda juu kwa kufuma shuka na kaendelea. Wao wanakula 600,000 alafu wanaondoka, na masikini wamo mle mle ndani ya hiyo group, na hivyo na vile. Haya ni mambo Muislamu amewekwa ni mtu wa busara na kuona mbali sana. Kwa nini teketeze hizo 600,000 wakati kuna mtu 300,000 kwake ni mtaji ndani ya family? Kwa nini tusimuinue huyo ndugu yangu? Acha kutazama kusema labda wa kwangu mimi, ndio familia nyingi ziko hivyo, mtu anatazama wa kwake, wale tumbo lake yeye ndio anatazama. Uko hapana, tutazame. Allah amesema al arham, manake damu, ukoo, tunakutana sote kwa babu mmoja, ni ukoo mmoja. Kumbe tushikamane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
tuyafahamu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema fa'uduhu, akiumwa ndugu yako kamuone, na sio kaumwa mtumie message, hapana. Fa'uduhu, mguu mosi mguu pili, nenda ukamuone. Ndugu yangu Muislamu pale unaponifuata, tizama nikwambie, tofauti ya mawazo, tofauti ya miono si sababu ya mifarakano, hapana. Tofauti, kutofautiana fikra na miono si sababu ya uadui na mifarakano, bali ndio maumbile ya binadamu, tumeumbwa hivyo. Hatuwezi kukubaliana fikra zikawa moja, hapana, hapana. Na muda wote fikra zitakuwa moja, mambo yanasimama. Muda wote fikra zikiwa moja, mambo yanasimama, yanakwama, kwa sababu wote watazungukia fasi moja, hakuna jipya. Muono wao wote wanatazama fasi moja, mambo yatasimama. Lakini fikra zikitofautiana pasina uadui, ndio mambo yanafanya nini? Yanatembea. Mwenye muono mmoja na mambo yake yanakwenda salama, hayana kasoro, ni peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu sura 23 ndani ya Qur'an, yaitwa suratu Al-Mu'minun aya ya 92. Baada a'udhu billahi minashaitanir rajim. Matakhadha Allahu min waladin. Mwenyezi Mungu hajajipatia mtoto, hana mtoto Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana ma'ahu min ilah, wala hana mungu mwingine, kuwa kuna mungu mwingine wanashirikiana katika kuendesha mambo, ni peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kungekuwa kuna mungu mwingine, idha la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, kila mungu siku moja tungeshtushwa anachukua alivyoumba yeye. Unaona, wangekuwa wa mungu zaidi ya moja, siku moja kila mungu angechukua vya kwake. Manake wamegombana, unaona, wametofautiana. Kwa kuwa ni mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana hakuna tofauti. Siku moja tungeshtushwa, oho, usiku unaendelea, hakuna mchana. Kwa sababu mungu wa kuleta mchana tayari wametofautiana, amekwenda na mchana wake, mtajijua. Watu wanaendelea kuwa mwenye usiku, lakini kama usiku unakuja mchana unaingia, hivi jua linawaka, mvua inanyesha, na hivyo. Kwa kuwa anayeviendesha hivyo ni Allah peke yake, Al-Ahadu Samad, Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, kama angekuwa mungu zaidi ya mmoja, basi siku moja kila mungu angechukua vya kwake. Wala ala ba'dhum ala ba'd, na baadhi yao wangejinyanyua kwa wengine. Manake kungeanza ubwana mle, umwinyi ungeanza kwa wa mungu wengi huko, mambo yangevurugika. Lakini kwa kuwa ni mungu mmoja, ndiyo mambo yanakwenda hivyo. Kumbe kwa kuwa sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, family, tunaposema family zaidi ya mtu mmoja, shekhi, ni wengi. Hatuwezi kwenda na taratibu za kimungu, hapana, ni wengi. Mawazo yatatofautiana, fikra zitakuja tofauti, isizalishe uadui. Kutofautiana rai na fikra ni maumbile ya binadamu, sio sababu ya mifarakano na uadui. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tutengeneze family zetu. Ukizitazama familia nyingi utakuta si masikini, lakini kwa kuwa paliingia uadui, pakafutika mshikamano. Wakifuta uadui, mshikamano ukaingia, tayari zi familia zitajisukuma na watafuta umasikini baina yao, na utawakuta wanafanya nini? Wanatembea. Kwa hiyo mada yangu, tuyafahamu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo kuepukika na fikra za kimagharibi. Allah mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akiumwa ndugu yako mtembeleye, fa'uduhu, mtembeleye, nenda ukamuone. Hajakwambia sukuma nini, sukuma message. Hajakwambia msukumie uwa ndani ya simu, hapana. Nenda ukamtembeleye, ili tujikute ibada hii inakwenda salama, na ule udugu mshikamano unapatikana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Narute na kusema maadmin wa magrupe, na hasa ale magrupe ya mafamili, kaeni makini kabisa, wekeni mbele kitu kimoja, kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala katika kuibeba hiyo grupi ya hiyo family. Muhakikishe mambo ya Allah ndiyo yanapewa kipao mbele, watu mwanashikamana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah atujalie kuepukika na mifundo ndani ya familia zetu, atufanye kuwa ndugu wa moja, tatizo la moja liwe ni tatizo la wote. Allah zaidi ya hayo atupe mwisho mwema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamal Islam TV Loboro. Jamal Islam TV.